believe today with this kind of visit, high profile visit of security, we believe that nobody will tamper with any other property of this school. On the matter of the division of the land, the National Land Commission visited the police, they gave their suggestions and they seen the land has to be divided so that we have the primary section and then the technical school, because the land is big enough to accommodate even not only two institutions. Even if that institution want to come, we have plenty of land. Let us be people. Let us be for a certain, people have some focus, like the way the Anglad parents to give this land and foresight. Na tumeweza kutembea katika shule hii, Igoji boarding and mixed boarding primary school and day and boarding primary school. Na kiwango cha uharibifu ambacho nimeshuhudia hapa katika miaka hii na katika karne hii ni uharibifu ambao hauwezi kukubalika. Hata kama kuna tatizo gani, kuwe kuna masuala ya ardhi, umiliki wa ardhi, kuwe kuna masuala labda ya ujenzi wa taasisi nyingine katika ardhi yenyewe, nafikiri njia ya kutatua mambo yale si wizi wa ngawira na uharibifu mkubwa ambao upo hapa. Shule hii imekuwa hapa tangu miaka ya 70 na mali majengo iliyo hapa ni mali ambayo ilifaa watu wafikirie mara mbili kabla ya kuvamia na kufanya vile wamefanya. Nataka kusema hivi, nikiwa County Commissioner wa Meru, sitokubali visa vya jinai jinsi hii kuendelea, na yeyote ambaye amehusika katika kufadhili vitendo vya uhuni, vitendo vya uhalifu, atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Swala la shamba litatatuliwa kupitia kwa asasi za serikali ambazo zinapaswa kutatua masuala ya ugomvi wa shamba ama umiliki wa mashamba. Shamba huwa na stakabadhi na kuna mashirika na asasi yetu. Vyombo vya dola vyenye kuhusika na usalama katika sub-county ya Igoji vipige hatua, watu wakamatwe, wafikishwe kotini na washtakiwe.